Mwana mwanangu, mwana likoti. Bila 15 isho. Ah, mwanangu kitamba hichi. Vintage juu. Hizi Copacabana ya Brazil. Mulo kina neiva. Si kambara nani ya Copacabana. Aho! Uchidati. Uchidati. Karibu sana, karibu. Cheki mapamba ma Adidas, mapolo ma kafa yale. Mbona hii imegandana hii? Hii imegandiana eh? Ah, ndo matusi ya nguoni haya. Itakuwa matusi ya nguoni haya. Kuna hii nani? Mimi hapa nilielewa sema nyeupe. Nyeupe. Ndio kitambaa cheupe. Kwa timu. Tena ukija umeelewa hii nakupunguzia bei. Yesu. Mama wangu mimi. Bila DMB. Eh? Bamia. Babia hii? Yani nguo utaki? Kikibamia? Hisi uzi, hisi nachezea tumkononi hivi. Mina kutia hewa saidi ninaini hapa ni kwa laka sana. Mwantia? Na kutia mkwanja. Mwantia na nini? Eti ataka anu hiki kibamia hiki? Baza hichi? Kena chikana hae. Kwa sikia mina kupapuwa chika ya? Kika aji Sasi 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 Kwa hiki Kweche wana mshuka Pamoja Kweche Kweche Menengi akati yapu wana mshuka unana Pamoja sana Kweche Ndoki Chita connect shit. Nada bibi nada. Tajiri. Tajiri. Uchidati. Ishali. Yeye ndo kuleta vitu vyako. Kama vyote. Eh, afsa hivi ile tulichukua ndogo na madubwana makubwa. Afu hii tumefundisha. Sema ushetu. Muda wewe nikicheki kama umeenda hivi. Muda umeenda. Nije maji. Kama mudasi. Maji? Mie maji. Autaki bamia? Haa, bamia amna. Bosi, bamia yani. Haa, chana, bamia, chana, nyanya, chana. Yes. Nomba maji. Maji. Sema, nishua anu, nakuwa hapa, tuka. Nomba, baza, nipe maji. Begia na nani. Haa, sibule nakupa, tajiri. Sini ya, kukula sini marangu. Kwa ajili ya maji? Kwa. Nashida nae, mwanamu. Sema nini mwanamu? Freshi. On time nini? Mwanamu nikoleski nyama mwanamu. Nikoleski. Basi freshi. Hamna shida. Kazi njema. Freshi. Oya haiti. Mudi mwanamu. Kumbaye sana. Unyama. Unyama mwingi. Nikubebe. Ninje nikubebe. Mwadi yana kitu nini ya? Nani nini? Oh, sisuwa jivya tuvina kitu ya sisi tuoni. Mwke netifata hapa ni. Hapa. Tocha. Kwa hivyo Matajiri. Naona mambo mengi. Kawaida anazo 20 kama hizo. 20 ndogo hivyo? 80. Watu wa huku mtaani mtaani. Kama kama wakina Elon Musk sio wakina nani? Mark Zuckerberg. Umesikia nani? Kwanza nimekuletea leo na brand tofauti. Product. Basi maji basi ndugu yangu. Ya chumvi, ya udhurungi, ya nini? Yote. Haya Uarabuni ya Zamzam. Zamzam maji ya Zamzam. Sikiliza ndugu yangu. Golo nimejipenda sana hivi. Yeshati?
Nimeelewa sana vibaya sana ndugu yangu. Ngoja umesema? Hiki kiwalo? Eh, nimekielewa sana ndugu yangu. Sema hivi uchaki na madoa doa tayari nishavaa haina na hiyo hapo hiyo laba yake ni matajiri sana na hiyo. Matajiri yao. Yaani ameiona ashaipangia plan ya future. Future. Brother hivi na mpai bure. Hamna ndugu yangu. Rostam Azizi. Nguo kali sana. Eh, Baresa. Kabisa Baresa. Yaani hii nguo mimi nikichukua bure. Eh, mimi kesho jahannam naiona. 2 3 4 5 6 7 na 9. Hii hapa hii pande boda boda. 9. Hii hapa F ngapi? 90. 90. Nimevaa hii tajiri. Hii wewe achana nayo. Ina mwaka wa 3. Fresh yani hamna shida ile hapa. Jasho langu. Napata boda boda. Sasa utaki suruali. Sawa sawa. Fresh tajiri. Fresh mwanangu. Eh good. Fresh. Hiyo umepoa. Wenye hela zao. Hamna shida ndugu yangu. Unyama sana mzee. Eh. Me check body. Eh. Unaona kama body yako ina vitu vingi vingi yani. Yaani? Yaani body ina vitu vingi yani body yako. Kama ya ngunya fulani hivi. Yaani? Yewa. Eh, angalia chest. Chest. Sasa ni mwanangu. Huyu nimemsoma. Huyu. Huyu nimemsoma. Yaani naongelea. Ah, tulia, tulia tajiri nimekusoma. Wewe mwanangu. Hem, sikiliza mwanangu, sikiliza. Sio kama nakosea. Sikia kwanza. Tume tukwani na nguo kazikataa kataka kibamia usalipate kibamia tumejeza bamia kataka nini maji maji yale kama kijaketi ile nimekusoma vizuri nakupaga kitu kama 60 eh siku ya tatu takataa maji kafuta nini nguo yangu au sasa hivi ashika kama msome kibamia mwili maji maji wao. Tajiri mimi sasa kusoma hizo bila mimi sina. Umeona hii body? Ah, tachana na mimi wewe. Body master. Ah, pia. Ah, toka. Tajiri, alipigana. Tajiri tunapigana. Au niongeze na nini? Nini? Staki hela yoyote. Unapoelekea staki hela yoyote. Fumu ni yoyote staki. Kaja kwanza chest kabisa hii. Mchele uso. Mimi nitakuua tajiri. Mimi siendekee hizo. Huyu jamaa, huyu ndio. Samu. Bila kumua meno. Afu narudisha tena. Afu nakunyanyua na meno yako na yatupa na ngoa tena na narudisha tena. Ngoa rudisha. Extension. Unataka hela. Sura ka notification eh? Sitaki hela yako, thumni. Wasani ngupi kali ile. Tamkana. Eh? Mwanao. Bwana nguvu sana baba. Sio mwanao, mimi sio mwanao. Afu mwanao nani? Bila kuzingua tajiri. Hivyo mimi nipigana nini na nyundo? Nguvu zangu zimekushangaza eh? Ngumi kama nyundo au anaitwa LF. LF. Soma hapa tajiri. LF huyo. LF nini? Soma vizuri. Lishe. Ujilishe. LF. Huu nimeanza kutumia tangu mtoto natumia huu. Huu hapa. Eh. Mwili mdogo lakini nina nguvu. Eh, virutubisho vingi. Na sio usimnyoshe atakunyosha vibaya. Huyu naye anatumia hii. Na kuvunja bure hapa. LF yani una vipunyo. Soma hapa, soma hapa. Wapi? Energy, carbohydrates, protein, fats, calcium, iron. Iron. Hii tangu mtoto anatumia. Maduka yote wanauza sasa hivi. Kote kote, supermarket manini. Sasa unanipa ngapi hizi? Na yeye atakununua. Zote tunume kama kuna maani mengine. Hili hapa kwanza naiomba. Kuna kitatu. Hili tumuje. Tusimchukie. Tumpe nyingine. Eh? Nyingine tumpe nyingine. Eh. Kwa. Au basi nikatumia hii. Eh, ah, njoo. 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 Ah, shika. Isintaniwa nyinyi. Tushakuwa marafiki sasa hivi. Sasa hivi. Eh. Ile michezo yako ile. Ya siku tunakuja hii unanunua hii. Acha. Ndio isindeza. Watupa stressi. Tumia LF. Sina mtoto? Na. Anza mtoto wa miezi akimaliza kunyonya pale, unampa LF, eh? Aje anakuwa mkubwa, anakuwa na afya kama sisi. Hii hapa. Hii hapa LF, LF. Imenyoka hii. Imenyoka? Eh. Basi hamna shida. Umetupa stress wewe. Oh. Ah, hamna shida. Ah. Hii ndo nani? Ah, kama viburi. Eh. Nafanya mtu kama hiyo. LF. Ah. Hivi kangetea uji kwanza. Uji. Mm. Basi sawa. Maana wewe
zile stress alizokuwa ananipa zile. Njaa ilikuja ghafla. Nashanga mtu kanishika mbona bega? Mara flat 5 sijui nini. Mzee. Hello, Felicia, been safe leo.